Samburu, tukaenda Marsabit, tukaenda Mandera, tukaenda Wajia, leo tuko Garissa. Sawasawa, tumetuzuru eneo hii yote, na mimi nataka mjisikie, usitege masikio kabisa. Manake sasa tukimaliza ziara ya Northeastern Kenya, tunataka kusummarize yale yote ambayo imefikisha sisi hapa. Zamani eneo hii wakati wa koloni kunaitwa Northern Frontier District, NFD. Mzungu alikuwa amechora mstari moja kutoka Turkana mpaka Lamu. Hapo juu yote kulikuwa naitwa NFD. Kulikuwa hakuna chochote ambacho kulikuwa kinafanyika huko. Lisaulika. Hiyo ndiyo ilileta chuki kwa watu wa hapa. Wakafikiria kwamba huri ikija, hiyo ubaguzi itaendelezwa. Wakati hiyo Somalia ilikuwa naenda vile vile kupata uhuru, Somalia wakaleta sera ambayo inaitwa Pan Somali. Wakasema iko jimbo mingi ya Somalia wanataka iungane pamoja, itengeneze kinaitwa Federal Republic of Somaliland, au Somali. Na hiyo ndiyo ikaleta wakati uhuru unapatikana, ile vita ilikuwa inaitwa ya Shifta. Hapa ati sasa wanataka Somali iungane pamoja. Hiyo vita ilichukua miaka ikaisha. Lakini serikali kule Nairobi ikaleta kikosi hapa. Eneo hii ikawa imetenganishwa. Iko naitwa Special Operation Zone. Ni sababu eneo hii ikabaki nyuma kimaendeleo.